Ninapoamka asubuhi, cha kwanza kabisa huwa naenda kutafuta kuni. Watoto wangu huwa wanaenda kunisaidia. Yaani na changamoto hizi mbarabara hizi mvua hizi. Tunaanguka sana. Yaani wanateleza, kuna siku moja mwanangu aliingia kwenye maji. Nikasema sasa sisi inakuwaje na mzigo? Nibidi tupe ule mzigo nikamuokoe mwanangu mle. Nikasema sasa nimfanye haraka kabla hajaanza kunywa maji. Maji ni mengi afu ni machafu. Yaani maisha ya huku ndio hivyo changamoto. Na jinsi lazima nitumie na mimi maisha yangu na ya kuni. Lazima nipate hizi kuni, nipate kuwapikia watoto. Maana hiyo sio lazima ule, lazima utaenda tu kutafuta kuni. Wewe ni kukata kuni, kila siku nikata kuni. Na mimi natamani ningepata vyanzo vingine vya matumizi yani vya kupikia, yani kiachana na hizi kuni, vyanzo vingine na mimi nikivipata. Na mimi niweze kwenda na wakati kama wenzangu. Muda tu umekaa unashangaa tu machozi yanatiririka yenyewe yanatoka. Moshi unahisi umeshaniasi. Na huu mkono unakufa ganzi kwa sababu ya kazi. Kila siku ni kuni.